Na mtazamaji, ni matumaini yangu buheri wa afya njema popote pale ulipo. Nikukaribisha katika habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Katika upande wa habari za michezo na burudani utaenda kuwa naye Esther Mtebe. Mtazamaji, karibu. Iran imelipiza kisasi dhidi ya Israeli kwa kushambulia kwa makombora maeneo mbalimbali na kusababisha majeruhi kwa watu wasiopungua 40 kuanzia usiku wa kuamkia jana. Tupate undani wa taarifa hii. Mashambulizi ya anga ya Israeli yamelenga maeneo ya kijeshi na nyuklia ya Iran kwa mashambulizi ya angani yaliyodumu kwa siku 2 mfululizo na kuua makamanda wakuu, wanasayansi wa nyuklia, kuharibu miundombinu ya makombora. Hata hivyo, Iran pia imelipiza kisasi dhidi ya Israel kwa kushambulia kwa makombora maeneo mbalimbali ya nchi hiyo na kusababisha majeruhi kwa watu wasiopungua 40. Vifo kadhaa vinahofiwa pia. Mashambulizi ya Iran ni majibu kwa mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa mara kadhaa na Israel dhidi ya Iran kuanzia usiku wa kuamkia jana. Kwa mujibu wa mamlaka za Iran, mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo vya watu 78 nchini humo, wakiwemo maafisa waandamizi wa kijeshi na kujeruhi zaidi ya watu 320. Jeshi la Israeli linaendelea kushambulia miji, maeneo ya kijeshi na vituo vya nyuklia vya Iran. Iran imefyatua makombora ya masafa marefu, huku kiongozi mkuu wa Iran akiapa kulipiza kisasi kwa mapigo mazito kutokana na mashambulizi ya Israel. Ripota wa BBC Lon Welles ameripoti mlipuko uliosikika mjini Jerusalem na moshi mweusi ukionekana ukitanda juu ya anga ya Tel Aviv. Watu 40 wanapatiwa matibabu hospitalini nchini Israel, akiwemo mwanamke mmoja aliyefariki dunia mjini Tel Aviv kutokana na mashambulizi hayo ya Irani. Balozi wa Israel akizungumza na vyombo vya habari vya Marekani amesema mashambulizi hayo ni ya hatari kubwa na ni sehemu ya vita vinavyoendelea kati ya mataifa hayo mawili. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitangaza awali kuwa makamanda 3 wa kijeshi wa Iran waliuawa katika mashambulizi ya usiku, huku Iran ikisema pia wanasayansi wake 6 wameuawa. Mimi ni Yakini Mwakatobe, runinga ya Channel 10 Plus. Mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka amesema wanatarajia kufanya msako wa kubaini watu wote wanaojihusisha na uuzaji wa pombe haramu kinyume cha sheria ambao umekuwa ukisababisha kundi kubwa la vijana kujiingiza katika vitendo vya uhalifu pamoja na ukatili. Musa Makali anaripoti kutoka mkoani Mara. Kundi la vijana wa kike na wa kiume linatajwa kuathirika zaidi na matumizi ya vileo ikiwemo pombe pamoja na madawa kulevya, na serikali inaomba kusimamia sheria zinazodhibiti masuala ya ulevi kupita kiasi. Mtu kaja tayari kalewa, alafu bado unamuuzia vilevi. Serikali ya wilaya Musoma mkoani Mara inatarajia kuanza kuchukua hatua kwa baadhi ya watu wanaojihusisha na uuzaji wa pombe bila kufuata taratibu. Pombe zilizopitiliza hazina nafasi katika wilaya yetu ya Musoma, na wale ambao wanaotoa zile pombe hasa za kienyeji, vijana wanaokunywa pombe za kienyeji, wauzaji, wafanyabiashara, pombe ambazo hazijathibitishwa na serikali, pombe ambazo hazina kipimo, wale wote tutafanya doria na operation, tutawakamata. Lakini na vijana ambao wanaotumia hizo pombe waache mara moja. Mwisho wa siku ndio wao ambao wanaenda katika uhalifu. Kundi la vijana hususan wa kike nalo linatajwa kujiingiza katika vitendo vya matumizi ya madawa kulevya, na hii ni kutokana na tafiti uliofanywa na shirika lisilo la serikali la ICAO. Hali tuliyoikuta ni matumizi ya madawa ya kulevya, bangi pamoja na pombe. Na kwenye pombe kuna za kienyeji na hizi ambazo zinatoka kwenye viwanda. Lakini sisi sio kwamba tulitaka kuwadhibiti waache kutumia pombe kabisa. Sisi lengo la mradi ni kutaka kupunguza athari zitokanazo na hayo matumizi ya vilevi. Kunywa haikatazwi, lakini kunywa kupita kiasi sheria pia hairuhusu. Kuna kata ukienda unakuta wanawake ndio wanaotumia sana pombe kuliko wanaume. Baadhi ya vijana wanaiomba serikali kuangalia namna ya kudhibiti maeneo ya uuzaji wa pombe yasiyo rasmi pamoja na uingizaji wa pombe zisizosajiliwa. Sehemu ya vilabu kama vile ambapo wanauzia mabuju, baani. Kwa sababu vijana wanashindwa kufanya kazi, wanashindwa kujishughulisha ndani ya kazi, wanakimbilia kwenda kurewa. Hata hivyo vilabu bubu vinapaswa kuwa na sheria ndogo ndogo ambazo zitaenda kuongoza ili kufuata utaratibu wa pombe husika zilizothibitishwa na viwango. Na pamoja na unywaji wa pombe kupita kiasi ulikuwa umekuwa mkubwa sana. Kutoka hapa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Wananchi wa mitaa miwili ya Tegeta A na mtaa wa Madawa waliopo serikali ya mtaa wa Tegeta A, kata ya Goba, halmashauri ya Ubungo jijini Dar es Salaam, wameiomba serikali kuwatengenezea barabara kwa kuwa hivi sasa wanatumia nauli kubwa, pamoja na wanafunzi kushindwa kufika shuleni mapema na wagonjwa kufikishwa mapema katika zahanati ili wapate huduma za matibabu kutokana na ubovu wa barabara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu. Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wa mitaa miwili wa Tegeta A na Madawa wamesema kilio cha ubovu wa miundombinu ya barabara ni cha muda mrefu, hivyo kwa mara nyingine tena wanaiomba serikali kuwatengenezea barabara hiyo, na hapa wanasema. Sasa ikatokea kuna mama mjamzito akawa anapelekwa hospitali, anatokea kwa Madawa huko anaenda Mbezi. Sasa kutokana na ile foleni, kutokana na ile foleni na hapa pameharibika sana, ikabidi sisi tumsaidie yule mama kwa sababu ile gari haiwezi kutoka kwenye foleni. Tukambeba yule mama, tukamweka kwenye bajaji pembeni huko, ikabidi ile bajaji ipite pembeni, ikampeleka hospitali. Hapa mpaka watoto wa shule hapa wanachelewa shule kutokana na foleni ya hapa. Hawafiki shule kwa wakati. Ni mbaya. Ukija Mwepopo Road, ile njia kwenda Madale, kutoka njia 4 kutoka pale darajani kwa mbele kidogo Mwepopo Road kuja na yenyewe mpaka Msumi, na yenyewe barabara ni mbaya. Tulikuwa tunaomba irekebishwe kwa kweli. Yaani sehemu ya kutembea dakika 10-15 unatumia nusu saa, dakika 40. Kwa hiyo huo ndo msaada wetu ambao tunaweza tukaomba kutoka kwenu nyinyi, mtusaidie kuturekebishia barabara, imekuwa ni mbaya. Tunapita hapa saa nyingine tunadondosha kwenye pikipiki, tunaenda zetu sokoni tunadondoka. Mapikipiki yanatudondosha. Halafu vitu vingine, wamama wajawazito wanapopita sehemu hizi wanatingishwa sana. Bajaji, pikipiki, magari yanakwama hapa sehemu hii, ina miaka mingi. Tunatoa rai kwa serikali tusaidie kuweza angalau kubuluza hata kwa level tu ya ubuluzaji na kuweka vifusi sehemu ambazo zina mashimo. Kwa kweli hali ni mbaya sana. Wananchi wanalia, wananchi tunateseka sana. Tuomba serikali tusaidie. Hii barabara ilikuwa mbaya, ni muda mrefu imekuwa mbaya, lakini imekuja kuwa mbaya zaidi baada ya Wachina kupitisha mtaro wa nani, huu mtaro wa maji masafi. Walikuwa na karavati hapa, wakafukia, tangia walivyofukia hawajajali, hakuna mtu ambaye amechukua maamuzi yoyote ya kurudisha ile karavati. Sana barabara haijatengenezwa, kwa hakuna chochote ambacho kinaendelea, na hatuelewi ni muda gani ambao hii barabara changamoto hizi zitaisha. Lakini sehemu ambayo ya kutumia dakika 5 kufika, unatumia mpaka masaa 2 nusu saa, foleni, vyombo vinaharibika, magari yanaharibika barabarani. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa sana katika barabara. Hata hivyo, Channel 10 pia ilishuhudia baadhi ya wafanyabiashara wakifukia mashimo yaliyopo katika barabara hiyo ili waweze kupitisha bidhaa zao. Hapa eneo la Tegeta A jijini Dar es Salaam, ni Marieta Msembele wa Channel 10. Wananchi wa kijiji cha Dajameda wameiomba serikali kusaidia kutatua changamoto kubwa ya miaka mingi ya ukosefu wa huduma ya maji ambayo imekuwa ikisababisha kushindwa kufanya shughuli nyingine, ambapo wamemkabidhi mbunge wa jimbo la Hanang' Engineer Samuel Hayuma mfano wa maji wanayotumia kama ishara ya kero kubwa ya ukosefu wa maji safi na salama kijijini hapo. Elia Kimani anatutaarifu zaidi. Wamemkabidhi mbunge huyo maji haya wakati wa mkutano wa ziara ya mbunge ya kijiji kwa kijiji, ambapo kijiji Dajameda kilio kikubwa ni maji na barabara. Mwanamke amejifunga juzi. Kimosa mimi nataka nasikwenda mpaka niangalie miagiski. Wewe unaweza kukaa na njia mpaka jioni? Sita nyangi. Mtu anatoka hapa. Kawakora mbasutu wi. Anaenda kuchota basutu. Kanya danyangi. Anaamka. Kawakora mendeshi. Anaenda kuchota endeshi. Ukosefu wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya watu na mifugo. Licha ya jitihada za serikali za kutafuta na kuchimba visima 5, lakini maji hayakupatikana. Kilio chetu cha maji, wananchi hawa ni kweli wanalia, ni kilio kizito. Hawa akina baba na mama wengine wanatoka hapa mpaka Basutu. Akitoka saa 12 ya asubuhi na maana kurudi mpaka saa 8 saa 9. Taarifa ya kijiji hiki inaonyesha kuwa serikali ilijaribu mara kadhaa kuchimba visima vya maji kwa ajili ya utatuzi wa changamoto hiyo, juhudi ambazo mpaka sasa zimeonyesha kugonga mwamba. Mbunge wa jimbo la Hanang' Engineer Samuel Hayuma amewaambia wananchi hawa
Ili kupunguza changamoto hiyo, serikali imeanza mipango ya muda mfupi na muda mrefu kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Tumekuja kujaribu kuchimba mara kadhaa. Sasa mpango uliopo wa ninyi kupata maji ni huu. Mpango wa kwanza wa muda mfupi. Mpango wa pili wa muda mrefu. Mpango wa muda mfupi, tutachukua maji hapo kwenye eneo la Muljanda kwenye chemba, tutaleta kwa mabomba ambayo tumeshapima ni kilomita 8. Huo mpango wa muda mfupi. Ninachoomba tu ni hizi wiki mbili. Wiki mbili tushirikiane, mabomba yakija nyewe mnisaidie kuchimba. Serikali imechimba visima 96 katika wilaya Hanang ili kutatua changamoto ya ukosefu wa maji katika maeneo mengi ambayo yanakabiliwa na changamoto hiyo. Kutoka wilaya Hanang mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10. Ndege ya kwanza aina ya bombadi ya Q400 ya shirika la ndege la Tanzania ATCL imetua katika uwanja wa ndege mpya wa kimataifa wa Msalato jijini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa ujenzi Abdallah Ulega amesema ndege hiyo imetua kwenye uwanja huo kwa majaribio, kwani uwanja huo upo katika hatua za mwisho za ujenzi. Kwa mara ya kwanza tumefanya jaribio la kushusha ndege katika uwanja wa Msalato ili kutesti kama viwango vyetu ni vizuri. Tunawapongeza sana wataalamu wetu wakiongozwa na makatibu wakuu Profesa Kayarara, Balozi Aisha Amur na marubani na wataalamu wa viwanja vyetu vya ndege, lakini na TANROADS kwa maana Chief wa TANROADS Engineer Besta na mkurugenzi wa viwanja vya ndege ndugu Abdu Mambokaleo, mkurugenzi wa ndege ndugu Ulanga na wote walioshiriki katika testi hii ambayo imetuthibitishia kwamba tuendako ni kuzuri sana. Abiria wa kwanza katika hiyo ndege, tunaona kabisa ile mandhari ya airport inafanana na airport yoyote utakayojua kubwa nzuri duniani. Kuna watalii wengi sana wanaanzia Dar es Salaam kuja mpaka Dodoma. Wengine wanatoka Iringa. Kwa hiyo tunaona kabisa, na kwetu tumeanza katika wizara, tumeshaunda kamati ya kibiashara kuhakikisha kwamba uwanja huu utakapofunguliwa utakuwa na manufaa makubwa ya kibiashara. Sisi tunawashuhudia na Dodoma na Watanzania kuwa runway inafanya kazi na iko vizuri na ndege imetua salama. Nimefurahi sana kuwa moja wa mashuhuda ambao leo wameshuhudia ndege hii ikitua. Ni jambo nasibu sana kulipata kwenye historia ya maisha, lakini kikubwa sana ni kuwapongeza wenzetu ambao wamejenga uwanja huu. Nayo furaha kwa kuwepo hapa leo katika kiwanja cha kimataifa cha Msalato Dodoma, ikiwa ndio siku ya kwanza ambapo tumeanza kushusha ndege ya kwanza kabisa kugusa runway za uwanja huu mpya. Tukio hili kwetu ni kubwa sana, linaashiria kwamba utayari wa kiwanja kuweza kutua na kupaa. Hii inaashiria kwamba mipango yetu inaenda kufikia ukingoni na hatimaye ile ndoto kuifanya kuwa halisi. Vikosi vya usalama vya Mali vimepambana na wanachama wa kundi linalotaka kujitenga lenye silaha za Azawad kwa muda wa siku 2 na kuwaua wanachama wake 10. Wanajeshi hao wanaotaka kujitenga wa Azawad walisema pia kuwa wamewaua makumi ya wanajeshi wa Mali na wapiganaji wa kikosi chenye mafungamano na Urusi. Mapigano hayo yalianza na mashambulizi ya kijeshi katika eneo la kaskazini mwa Mali ya Kidali. Mnamo siku ya Alhamisi, msafara wa vifaa vya jeshi la Mali ulivamiwa siku ya Ijumaa kabla ya shambulio hilo kuzuiwa. Vuguvugu hilo linalotaka kujitenga limekuwa likipigana kwa miaka kadhaa likitaka kuundwa kwa taifa la Azawad kaskazini mwa Mali. Wananchi wa mtaa wa Ituha katika kata ya Ilomba, halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, wameanza kurejesha mawasiliano ya barabara yaliyofungwa kutokana na athari za mvua kubwa ilionyesha katika kipindi chote cha masika. Taarifa zaidi na Rozi Chapewa. Wanawake kwa wanaume wote wamejitokeza wakitumia zana za asili yakiwemo majembe na sululu kuchimba ili barabara zifunguke na kupitika kwa urahisi. Hii barabara tunafanya kila mwaka kuchimba kwa majembe. Tunaomba serikali yetu itusaidie kututengenezea hii barabara, maana imekuwa ni kikwazo. Tunateseka wananchi, tunaacha shughuli zetu, lakini tunawahi kutengeneza barabara hii. Saa nyingine tunaumia
kwa sababu ya kutengenezea majembe. Tunaomba serikali yetu itusaidie kuturekebishia hii barabara kwa njia ya changarawe ili iweze kupitika, kwa sababu ni barabara kubwa ambayo inaenda kutokeza Uyole ya Kati. Tunapenda kumkumbusha tu spika wetu, mbunge wetu kwamba alituahidi na sasa tunamkumbusha tena, basi atufuatilie barabara hii iweze kusajiliwa TARURA. Kila ikifika mwezi wa 5 lazima tuje, kwa sababu barabara zinakuwa zinaharibika sana kutokana na nyenzo duni ambazo tunazitumia katika kukarabati barabara hizi. Hali zimekuwa ni ngumu, tunaamua kutumia sururu. Majembe yenyewe hayatoshelezi kuchimba. Tunaiomba serikali itufikirie sana. Wananchi hawa wanasema pamoja na juhudi zao wanaomba usaidizi. Tunamwomba mbunge wetu aweze kutusaidia kuja kumwaga vifusi eneo lote hili. Tuchangie hata 1,000 tumwage vifusi. Wanawake tunaweza, tuwezi? Tunaweza. Mwenyekiti wa mtaa wa Ituha Edson Njagaj akaeleza hali ilivyo. Nipende kuwashukuru kujitokeza kwenye maendeleo haya, maana hizi barabara wanaopita ni wananchi wa mtaa wa Ituha. Lakini niombe tena, Jumamosi ijayo tujitokeze, tujimu saa 1, saa 3 turudi kwenye biashara. Lakini nikushukuru mwandishi wa habari kututembelea siku ya leo, maana tunapofanya maendeleo haya vile na mheshimiwa wetu mbunge inamfikia. Barabara Ituha ziko kama 46 ambazo zote zina changamoto ya maji. Kutoka hapa katika mtaa wa Ituha, halmashauri ya jiji la Mbeya, mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10. Serikali mkoa wa Njombe imezitaka halmashauri zote 6 kuhakikisha zinawatambua na kuwatumia mafundi wa ndani maarufu kama wakandarasi wazalendo waliotoa mchango mkubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia nguvu za wananchi. Taarifa zaidi na Michael Patrick. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati wa ziara yake ya kukagua miradi ya ujenzi wa shule za sekondari Uwemba na Wikichi ambazo zimejengwa kwa ushirikiano kati ya mafundi wa ndani na wananchi. Hawa mafundi wazalendo waliojenga hii miradi tuwatambue. Tukishawatambua, mkurugenzi, wao umetoa hapa hela nyingi sana za afya, elimu, maji na barabara. Hebu tafuta namna, tutafute wale mafundi wetu wote waliofanya miradi mizuri ambao tugombana nao. Tunafanya kocha pamoja na local fundis wote. Tunawaita mabenki, tunawaita watu wa BRELA, tunaita bodi ya usajili wa kandarasi ili waweze kutambuliwa, wasajili zile kampuni na tuhakikishe kwamba sisi tutaendelea kuwapa kazi. Katika shule ya sekondari Uwemba, ujenzi wa madarasa 8 ya ghorofa pamoja na ofisi ya walimu unaendelea kwa kasi, huku mafundi wa ndani wakiongoza shughuli zote za ujenzi. Wananchi walitoa milioni 23,015,000. Tarehe 20 mwezi wa 10 2022 mkurugenzi alitoa milioni 100. Kwa hiyo baada ya kuona ardhi ni ndogo, tukasema tunafanyaje? Tukasema ili tuweze kutumia ardhi vizuri, basi tukaja na wazo la kujenga madarasa. Tunaamini tutamaliza huu mwaka huu kwa ajili ya wanafunzi, basi waweze kutumia pia na ofisi za walimu. Kwa upande mwingine, shule mpya ya sekondari Wikichi imejengwa kwa zaidi ya shilingi milioni 500 ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupunguza adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata elimu ya sekondari. Shule hizi, mheshimiwa mkuu wa mkoa, zinatuongezea thamani kubwa na tija kubwa sisi kama watumishi wa mkoa, kwani zimepunguza umbali mrefu kwa watoto ambao wanatembea. Tunapenda kusoma kwenye hiyo na kupunguzia umbali mrefu kutoka Maheve mpaka Mgoleji mpakani. Namshukuru kwa kuanzia shule hapa na hizi tunawahi kufika shuleni. Kutoka hapa shule ya sekondari Uwemba iliyopo halmashauri ya Njombe mkoani Njombe, mimi naitwa Michael Patrick, Channel 10. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya kwamba visa vya ugonjwa wa kipindupindu nchini Sudani vinatarajiwa kuongezeka na vinaweza kuenea hadi nchi jirani. Mwakilishi wa WHO nchini Sudani, Dr. Shible Sahibani amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwa njia ya video kutoka poti ya Sudani kwamba wasiwasi wao ni kuwa kipindupindu kinaenea. Amesema ugonjwa wa kipindupindu umefikia majimbo 13 nchini Sudan, ikijumuisha kaskazini na kusini mwa Darfur ambayo
inapakana na Chadi na kwamba watu 1854 walikuwa tayari wamekufa katika wimbi la hivi karibuni la maambukizi ya ugonjwa huo wa kipindupindu huku msimu wa mvua ukianza. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, zaidi ya watoto 50 wa mtaa wa Kihimbwa, kata ya Boma, manispaa ya Morogoro, wamekutanishwa na kupatiwa elimu ya ukatili, umuhimu wa lishe bora pamoja na stadi mbalimbali za maisha. Jimmy Mengele anatutaarifu. Joyce Paulo ni mwenyekiti wa mtaa wa Kihimbwa. Amesema watoto wanapaswa kupewa elimu ya kujitambua ili kuwa jamii ya taifa lenye watu wenye kujitambua. Tumeweza kutoa mafunzo ya kujitambua, tumeweza kutoa mafunzo ya ulinzi na usalama wa mtoto, tumeweza kutoa mafunzo ya jinsia. Lakini zaidi ya yote tumetoa mafunzo ya lishe bora kwa kuzingatia vile vyakula vya aina 5. Lakini zaidi ya hapo tumeweza kupika uji wa lishe, kuwaonyesha watoto jinsi gani ya kupika uji wa lishe, na uji wa lishe umekusanyika na virutubisho vya aina gani. Kwa hiyo sisi kama mtaa wa Kihimbwa tumeweza kuwakusanya watoto wasiopungua 50 kwa ajili ya kuwaweka pamoja, na maana kubwa ni kuwaweka pamoja, kuwashirikisha ili waweze kutambuana, ili waweze kujua umuhimu wa kuenzi siku ya mtoto wa Afrika, hasa ukizingatia wale watoto wa South Africa waliouawa wengi kwa ajili ya kukataa ukandamizaji na ubaguzi wa rangi. Ili kuwa na watoto wenye maadili mema na wanaojitambua, jamii bado inaamini mtoto anapaswa kulelewa na jamii nzima. Kuwapa haki zao, kuwapa elimu mbalimbali ambazo wao waweze kujitambua na kutambua haki zao. Unajua katika dunia sasa, kutokana na mwenendo ulivyo, tukimjenga mtoto katika mazingira ya umri mdogo kujitambua na kutambua haki zake ni zipi, hapo mbeleni atakuwa mtu mzuri na atakuwa kioo katika jamii. Mtoto ni wa jamii nzima, na ndio maana leo tumekutana na wanamtaa wote ili watoto waweze kufahamiana na jamii, tuendelee kutambuana kama jamii. Mtoto anatakiwa kulelewa na kila mmoja, ndio maana tunakutana. Kwa kweli tunapinga kabisa kusema mtoto ni wa mmoja, kwa sababu mtoto, wewe mzazi kama mzazi huwezi kulea mtoto mwenyewe. Mtoto ni wa jamii, na ndio maana wanasema mtoto ni wa serikali. Ukatili wa kijinsia ni mambo ambapo mtu unamfanyia mwenzio kitendo ambacho sio, kitendo kibaya ambacho mwenzio unaweza kumdhuru, na watu ambao wanafanya hivyo waache. Wale ambao hawajui kuhusu ukatili wapatiwe elimu, wajue ukatili nini. Na wale ambao wanafanya ukatili wa kijinsia, mfano kuua, wanamkataa mtu kwa sababu ya rangi yake au udogo wake, jamani tuache haya mambo. Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro. Wakufunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST wametakiwa kusimamia mtaala wa umahiri kwa wanafunzi ili kuongeza ufanisi wa kitaaluma. Taarifa zaidi na IP Marcus Apollinaire. Mkufunzi mtaalamu wa mambo ya mitaala Wilfred Charles ametoa wito huo wakati wa mafunzo kwa wakufunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST, na kwamba mafunzo hayo yatawasaidia katika kuboresha ufundishaji kwa njia ya vitendo na nadharia. Sisi kama taasisi inayosimamia ubora wa mafunzo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawawezesha wakufunzi katika vyuo vya kati na vyuo vikuu wanavyotumia mitaala yetu, kwamba wanakuwa na uwezo wa kutumia mitaala hiyo katika ufundishaji na ujifunzaji. Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema yatawajengea walimu uwezo wa kufundisha wanafunzi na kuwapatia elimu iliyo bora. Kuwajengea umahiri wanafunzi ambao wanasoma katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Tumekuwa na mitaala ambayo ni mizuri, tumetengeneza, mingine imeshapitishwa na TCU, lakini mingine tunaifanyia kazi, lakini kumekuwa na changamoto moja kubwa ambayo ni kwamba walimu wengi tunakuwa hatuna ule uelewa wa namna ya kuweza kuwajengea umahiri wanafunzi wetu. Ambazo zinakuwa na madarasa makubwa, wanafunzi ni wengi, tunawezaje kuweza kudeliver ambacho tunatamani kuwapa wanafunzi wetu katika madarasa hayo makubwa, lakini pia kuwafanya waende kwenye soko la ushindani. Nadhani ndio maana ya hii mitaala ya competence based. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, IP Marcus Apollinaire, Channel 10.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu 2025 Ismaili Ali Usi amesema serikali imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa vitendo katika mikoa yote nchini kutokana na kukamilika kwa miradi mbalimbali ikiwemo ya kimkakati ambayo inawanufaisha wananchi moja kwa moja. Taarifa zaidi na Raya Kipingu. Anatoa kauli hiyo wakati akifungua barabara iliyojengwa kwa kiwango cha lami kwenye wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Kwa sababu leo hii ukimzungumza Daktari Samia Suluhu Hassan, unazungumza ni yepi ambayo bado hajakamilisha kwa wananchi wetu. Lakini pia ukiangalia kila eneo unalitafuta lipi ambalo hajalikamilisha. Kwa sababu leo hii Mheshimiwa Rais ndani ya halmashauri 195 na mikoa hii 31 ya Jamhuri ya Muungano kwa kweli ameshatekeleza ahadi zake zote kwa 100%. Sambamba na hayo, Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi katika mradi wa uchimbaji na uendelezaji wa visima 5 vya maji kwenye kata ya Tingeni unaotekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 291.85. Mwaka 2020 Muheza ulikuwa ukipita mjini unakupishana na madumu mengi ya maji kuliko idadi ya binadamu, na sasa hivi hali hiyo imebadilika. Ikifika mwishoni mwa mwaka huu hakutakuwa na malalamiko kabisa ya maji. Mradi wa visima 900 nchi nzima, kila jimbo Mheshimiwa Rais amepeleka visima 5. Itakapokamilika hali ya upatikanaji wa maji vijijini itakuwa ni 86%. Hivyo tutakuwa tumevuka lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wengine tumeshapoteza hata wazazi wetu kwenye swala hili la maji. Lakini Mheshimiwa Rais alitikia kilio hicho na akaona ipo haja ya kuhakikisha kampeni hii anaikamilisha. Na kipekee kwenye hili eneo hili nimshukuru sana waziri wetu wa maji kaka yetu Awesu kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ndani ya Tanzania hii na ndani ya mkoa huu wa Tanga. Ukiwa wilayani Muheza, Mwenge wa Uhuru umeangazia miradi 7 ya maendeleo yenye gharama ya shilingi bilioni 1.65. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya Raya Kipingu inatoa wasaa katika upande wa habari za biashara. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa nami Filipina Ndwata nitakujuza katika upande huo wa biashara. Hii ni Channel 10 Plus habari. Karibu tena mtazamaji katika habari za biashara. Serikali imewataka maafisa kilimo katika maeneo yanayolima korosho kutoa elimu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa wakulima wakati wakulima wanapofika kwenye maghala kuchukua viuatilifu vinavyotolewa bure na serikali. Mwandishi wetu Adam Malima anatufahamisha zaidi. Wito huo umetolewa na serikali kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI pamoja na bodi ya korosho nchini, wakati maafisa kilimo wa wilaya ya Lindi mkoani Lindi wakipatiwa mafunzo ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wakulima. Tumetoa haya mafunzo, tunaendelea kuwapa msisitizo maafisa kilimo hawa wawape mafunzo haya wakulima wakati ule wanapokuwa wanawapatia vile viuatilifu wakati wa mgao katika maeneo mbalimbali. Wawape namna nzuri ya kutumia kama vile tulivyowafundisha, matumizi sahihi na salama, lakini mbili, namna gani ya kuvichanganya hivyo viuatilifu, lakini pia mavazi kinga sahihi ambayo yatawasaidia wapulizaji wao namna kuweza kupingana na matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Viuatilifu vinavyotoka ni vile vile, lakini wakulima wengi wanaona kama ni viuatilifu vya aina mbalimbali. Kila mwaka tunaleta viuatilifu vipya, lakini kinachoonekana pale kiuhalisia ni viambata. Viambata ni vile vile, viuatilifu ni vile vile, ni chupa tu zile na majina ya kibiashara ndio yanayobadilika. Kwa hiyo tunaendelea kutoa hii elimu ili waende kuwapa wale wakulima na wajue kwamba viuatilifu vinakuwa ni vile vile. Cha msingi ni kusimamia tu na kusoma vile viambata amilifu ili kuweza kuelewesha na waweze kuvizimua vizuri na kuvitumia na vilete matokeo chanya kwenye zao la korosho. Aidha, maafisa kilimo wameeleza kuwa baada ya mafunzo hayo watasaidia wakulima kutumia kwa usahihi viuatilifu ili kutimiza lengo la serikali la kuzalisha tani 700,000 katika msimu huu wa kilimo cha korosho wa mwaka 2025-2026. Sisi kama maafisa ugani, baada ya kupokea taaluma hii, tutawafikia wakulima na tutawaelekeza namna bora ya kutumia viuatilifu ili waweze kupata tija na kuongeza kipato. Tuna kitu tumejifunza kikubwa sana ambacho mimi nimetoka nacho cha kwenda kuwasaidia wakulima wangu. Kwa maana ni matumizi sahihi na zile pembejeo zote ambazo zilizofika, usahihi wa matumizi
na namna ya kuweza kuzitumia kwenye ubora zaidi. Kutoka mkoani Lindi, Adam Malima, Channel 10. Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA Dr. Anthony Diallo amewataka wakulima kijiji cha Senani wilaya ya Maswa mkoani Simiyu kuacha kilimo cha mazoea badala waanze kutumia mbolea ili waongeze tija na uzalishaji. Dr. Diallo ametoa maelekezo hayo katika siku ya 3 ya ziara ya bodi na management ya TFRA mkoa wa Simiyu wenye lengo la kuhamasisha matumizi ya mbolea kwa wakulima, huku mkurugenzi wa huduma za udhibiti kutoka TFRA Bi Elizabeth Bole pamoja na meneja wa TFRA kanda ya Ziwa Bwana Michael Sanga wamewahimiza wakulima hao kutumia vyema elimu wanaoipata kufanya kilimo chenye tija kinachozingatia kanuni bora za kilimo ikiwemo matumizi sahihi ya mbolea hai. Ni ruzuku hii imeanzishwa na imerudishwa na Mama Samia, serikali yake. Huko nyuma serikali zote zilizopita walikuwa wameondoa mambo ya ruzuku kwa mkulima. Sasa ina maana hiyo ruzuku inakusaidia uweze kulipa kununua au kulipia mbolea kwa bei ambayo ni afadhali sana. Lakini itakupa mazao mengi zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo chakula cha mmea kinatolewa kulingana na mahitaji ya zao, lakini pia na hali ya afya ya udongo. Kwa sababu kuweka mbolea ni kurudishia virutubisho vilivyopungua kwenye udongo ili mmea uweze kustawi inavyotakiwa. Wakulima wote ambao wametumia mbolea tunatarajia kwamba wao watakuwa wakulima wa mfano wa kuwafundisha wakulima wengine. Ni mbaya zinaua, wengine wasema ukilima alizeti zinaharibu ardhi. Lakini sisi tuliwaelimisha, lakini tumeona bora tutumie fursa hii ili na wengine wagundue kwamba kumbe wanachokisema wataalamu ni kweli. Nikatumia kwa kiasi cha nusu heka, ambacho kile kiasi nilitumia ile mbolea, pia nikaweka mbolea ya kukuzia, nikiwa ninashirikiana na maafisa ugani kwa kila jambo, nikawa ninashirikiana nao, lakini ilinipa mazao ya kutosha. Nilivuna pamba kiasi cha kilo 700. Vyama vikuu vya ushirika Tanzania vimetakiwa kuwekeza kwenye benki ya ushirika Coop Bank ili kuweza kupata fursa ya kujiendesha kibiashara baada ya kupata gawio kutoka kwenye benki hiyo ambayo inamilikiwa kwa 51% na wanachama waliopo kwenye vyama vya msingi baada ya kutengeneza faida na baadaye kurejeshewa hisa kutokana na shughuli za kilimo. Taarifa zaidi na Ditanyoni. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa benki ya ushirika nchini Godfrey Ngura wakati wa mafunzo kwa viongozi wa vyama vikuu mkoani Ruvuma, ambapo amesema matamanio ya sekta ya ushirika, wadau na serikali kuona vyama vinakuwa shindani, weledi na utawala bora ambavyo vitakuwa na uwezo kujisimamia na kujiendesha kibiashara. Uwekezaji kwenye benki utawapa fursa nyingine mbadala ya mapato ya ziada yanayotokana na gawio. Kila mwaka benki itatengeneza faida. Katika mkutano mkuu benki itatangaza namna itakavyorejesha kwa wanahisa asilimia ngapi ya faida yake kwa mwaka, na zitarejea kwenye vyama hivi vikuu kama mapato mengineyo, ukiacha shughuli za msingi za kilimo wanazofanya za kibiashara. Kwa upande wa mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Ruvuma Peja Muhoja amesema benki hiyo imelenga unafuu kwa wakulima ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo, huko baadhi ya viongozi wa ushirika wakieleza faida kwa vyama vya msingi. Wakala itawaongezea kipato. Kwa hiyo badala ya kutegemea chanzo kimoja cha mapato, wanaenda kuongeza vyanzo vya mapato kwenye vyama vyao. Badala ya kutegemea ushuru tu, badala ya kutegemea faida kutoka resources zingine kama magala na vitu vingine, lakini hii inakuwa pia ni sehemu ya kuongeza chanzo cha mapato. Kwa muktadha huo, na wao wanaenda kukua kiuchumi. Vyama vitakuwa mawakala ambao wanaweza kupata commission, lakini si hivyo tu, pia tutapata magawio katika benki yetu, vitu ambavyo vitatusaidia na tunatekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba vyama vya ushirika nchini vinatakiwa vijiendeshe kibiashara.
na moja biashara ni kuwekeza katika biashara kama hizi za fedha ambazo benki ya ushirika imekuja kutoa fursa katika mkoa wetu. Kwanza, faida ya kwanza, tukishapeleka mazao yetu kwenye magara yetu, Coop Bank atatulipa kwa wakati, lakini pia miamala ile itakayofanyika kwa Coop Bank manake ni faida ya kwetu kwa sababu tumeshawekeza kwenye benki yetu ya ushirika. Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10. Chama kikuu cha ushirika MAMCU kinachohudumia wakulima wa wilaya za Masasi na Nyumbu na Mtwara kimefanya mnada wa kwanza wa msimu wa zao la ufuta mwaka huu 2025-2026 na kufanikiwa kuuza ufuta tani zaidi ya 6,000 kwa bei ya juu shilingi 2,600 huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 2,440. Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi. Mnada huu ambao ni wa kwanza umefanyika katika kijiji cha Mbuyuni wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo wakulima wamelizia kuuza ufuta wao huku wakiomba serikali kuendelea kuwatafutia masoko kusudi waweze kunufaika na kilimo chao. Tumelizika kuuza hii bei lakini hatuna namna. Tungetamani bei ingepanda zaidi, ukiangalia gharama za uzalishaji, ukulima, yani gharama zake ni ndefu sana. Tunatabika sana mashambani, lakini kwa bei tulioipata tumelazimika kuuza. MAMCU na vyama vyao vya msingi wajitahidi kulipa hela kwa mapema, maana tuzifanye huduma za wanafunzi kurudi mashuleni kwa mapema. Hamna lingine, tutajitahidi kuongeza nguvu mashambani tupate kipato kikubwa. Aidha, kwa upande wake mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika MAMCU Limited Azam Julajula amewapongeza wakulima kwa kulizia kuuza mazao yao. Pia amewaomba kuendelea kulinda ubora wa mazao ili kuwavutia wanunuzi kwenye chama chao. Tumeuza ufuta wetu ilikuwa ni kilo 6,100,000 na bei tuliouza ya juu ilikuwa ni shilingi 2,600 na bei ya chini ilikuwa ni shilingi 2,440. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika maeneo ya wenzetu ilikuwa ufuta umefika mpaka shilingi 2,100, 2,200. Hatukutarajia kama tunaweza tukapata bei hizi. Ni waase tu wakulima wenzangu tuendelee kuzingatia ubora wa mazao yetu ili sasa tupate bei nzuri, kwa sababu wakulima sasa hivi au wanunuzi hawanunui tu ili mradi biashara, pia wanazingatia ubora. Kwa hiyo ubora ukiwa mzuri tutapata bei nzuri. Ufuta mwaka huu kidogo bei yake imeshuka ikilinganishwa na mwaka jana. Ziko sababu za msingi za kimasoko. Ni kwamba imetokea baadhi ya wenzetu katika nchi za Asia na hasa Pakistani na Brazili, Amerika Kusini, walianza kupeleka ufuta China mapema sana kwenye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 4. Kwa hiyo katika limekuja kuleta athari katika nchi zote. Kutoka Masasi mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Adam Malima ndivyo ambavyo inatutamatishia katika upande wa habari za biashara, na hivi punde tutaenda katika upande wa habari za michezo na burudani. Utakuwa naye Stamtebe kufahamisha mengi zaidi aliyokuandalia katika upande huo. Mimi ni Filipina Ndwata na hii ni Channel 10 Plus. Naam, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za kitaifa. Vijana 295 kutoka vilabu mbalimbali nchini wameshiriki mashindano ya kuogelea ya taifa yaliyoanza tarehe 14 na yakitarajiwa kufikia tamati tarehe 15 mwezi huu, yakiwa na lengo la kuibua vipaji vipya sambamba na kuongeza hamasa ya watoto kuupenda na kushiriki mchezo wa kuogelea. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, mwenyekiti wa chama cha kuogelea Tanzania, Engineer David Mwasioge, amesema kwao kama TSA wanafarijika kuona mwitikio mkubwa wa waogeleaji ambao kwa mashindano ya mwaka huu yamevunja rekodi, kwani vilabu kutoka mikoa mbalimbali vimeshiriki, jambo ambalo litasaidia kuongeza hamasa na kuibua vipaji vipya zaidi. Kwa mwaka huu tumepata watoto 295. Hii haijawahi kutokea katika historia ya swimming, na hii inaonyesha kwamba mchezo unakuwa, kwa sababu kwenye mashindano haya ya junior ukiwa na waogeleaji wengi, manake una waogeleaji wengi wadogo wanaokuja na kuchipukia. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunafaidika sana. Kama nilivyosema, haya yanampa mtoto platform ya kujipima uwezo wake. Wanashindana wenyewe kwa wenyewe,
Kwa hiyo yana mchango mkubwa katika development, kwa sababu kwenye swimming kama michezo mingine tunaanzia kwenye grassroots. Kwa hiyo ukiwa na watoto wengi wa miaka 5, 6 wameanza kuogelea na unawapa experience ya kushindana, kwa sababu haya mashindano yanawapa pia experience ya kushindana. Wengine watakuwa disappointed, yanawajenga mentally, yanawajenga kifikra. Kwa hiyo yana mchango mkubwa katika maendeleo. Katika hatua nyingine, Engineer David Mwasioge amewashukuru wazazi waliojitolea kuwaruhusu watoto wao kushiriki mchezo huu, huku akitoa wito kwa wazazi na walezi nchini kutoa nafasi kwa watoto wao kushiriki michezo mbalimbali. Tayari kuna wazazi 295 wameweza kuwasupport hawa watoto kuweza kufika mpaka kuja kufika kwenye mashindano. Manake kuna juhudi zinafanyika kupeleka muogeleaji kwenye mazoezi kila siku, wanatumia gharama, wanatumia pesa. Kwa hiyo na wasi wazazi waendelee na moyo huo hata michezo mingine, kwa sababu michezo kama hii inawapa fursa watoto kujifunza, inawapa fursa watoto ku network. Eden Bahati, Channel 10 michezo. Baada ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo namba 184 wa NBC kati ya Yanga na Simba kutangazwa tena tarehe nyingine, mashabiki wa Yanga na Simba mkoani Mbeya wameeleza jinsi ambavyo hawakupendezwa na bodi ya ligi kushindwa kusimamia vizuri kanuni na sheria za mpira wa miguu, hasa dabi ya watani wa jadi, na kupelekea kuahirishwa mara 2 mfululizo. Taarifa zaidi na Epi Marcos. Wakizungumza katika mahojiano na Channel 10 michezo, mashabiki wa Yanga na Simba wamesema wapendezwa na bodi ya ligi kubadilisha dabi hiyo mara 2 mfululizo kwa kuwa wanasababisha hasara kwa mashabiki pamoja na klabu hizo, huku wakielezea sakata la viongozi kujihudhuru na wengine wakisimamishwa kazi na bodi ya ligi. Sisi mashabiki tunakuwa na vibe ya tarehe fulani na tayari tushakata tiketi, tushajiandaa, bado na mechi inavyoahirishwa huwa tunaingiliwa sana hasara, hata nchi pia inapata hasara. Swala kuahirisha mechi kila siku, yani dabi tunakuwa na msuka, tunakuwa na msuka kushangilia, lakini unakuta dabi inaahirishwa kama tarehe 8, tarehe 15. Sasa hivi tunaambiwa tarehe 25. Naomba jamani, hiyo dabi isiahirishwe tena. Hasa zile tiketi watu walizokata, ina maana hiyo tarehe 25 wataingia na zile tiketi, au zile tiketi ina maana watu wengine wamepata hasara, wamechana zile tiketi. Mara kwanza ilikuwa anacheza tarehe 8 wakagaili, baadaye kaja Juni 15 Simba pia wakailisha, na sasa tena imekuwa Jumapili hapa tumejiandaa, tumelipia mpaka vifurushi, lakini tunapata taarifa kwamba mchezo umeahirishwa. Wamezunguka huko, matokeo yake ni kwamba wanatuambia tarehe 15 ndani, na wenyewe Simba wanasema hawajui. Unaona, wanasema hawajui hata cheza mchezo. Sasa maana tena wanao wamepanga tarehe 25. Kwa changamoto, watu wanafanya maandalizi kama washabiki, matokeo yake mpira mchezo. Mimi ni Yakini Mwakatobe, Channel 10 michezo. Naam, taarifa hiyo tumearifiwa na Yakini Mwakatobe. Wafanyakazi wa wakala wa vipimo WMA kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wamekutana mkoani Pwani kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya shirikisho la mashirika ya umma, taasisi na makampuni binafsi Tanzania ambayo yanatarajiwa kuanza mapema Oktoba mwaka huu. Taarifa zaidi na Margaret Malisa. Akizungumza katika viwanja vya shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere iliyoko Kibaha mkoani Pwani, ambapo wamepiga kambi ya siku 2 kwa ajili ya mkutano wa baraza la wafanyakazi wa WMA, lakini pia kufanya bwanaza la michezo mbalimbali, mkurugenzi wa huduma saidizi Karimu Korehe amesema licha ya michezo ni afya, lakini pia wanatekeleza agizo la serikali la kuwataka wafanyakazi wa taasisi na mashirika kushiriki kufanya mazoezi. Lengo la bonanza hili ushiriki wa watumishi wetu katika michezo mbalimbali kwa lengo la kujenga afya, lakini na kuweka umoja miongoni mwa watumishi. Aidha, katika bonanza hili tunategemea kuchagua watumishi ambao wanaweza baadaye kwenda kushiriki katika mashindano mbalimbali kama ya Shimuta ama Shimiwi. Tumeshiriki mchezo ya mipira ya miguu, tumecheza mchezo ya bao, tumecheza karata hapa, watu wamecheza drafti. Yote hayo ni kutengeneza ile hali ya umiliki, kila mtumishi ajisikie yeye ni sehemu ya taasisi. Baadhi ya washiriki wameushukuru uongozi wa WMA kwa kuendelea kutoa fursa hiyo, kwani ziko faida nyingi wanapata kupitia mazoezi. Kwa hiyo tunashukuru, hata tutakapotoka hapa tunaporudi kwenye mikoa yetu, basi tutakuwa tuko timamu vizuri kiafya,
kwa ajili ya kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Tunajipanga na tunaendelea tena kwa support ya mtendaji mkuu kuhakikisha kwamba tunashiriki mashindano mengi zaidi ikiwemo mashindano ya Shimuta kwa mwaka 2025. Lakini tunategemea sasa hivi msimu huu tutafanya vizuri zaidi kwa sababu watu wamejitokeza kwa wingi na tuna timu nzuri, kwa hiyo tunategemea tutafanya mazuri zaidi. Margaret Malisa. Na taarifa hiyo kutoka kwake Margaret Malisa huko mkoani Pwani inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani katika upande wa kimataifa. Ni wasawa habari za michezo kimataifa. Mashindano ya kombe la dunia la vilabu yanataraji kuanza mjini Miami usiku wa kuamkia kesho majira saa 9 kamili kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Timu ya Inter Miami ya nchini Marekani itacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Al Ahly, mabingwa wa kihistoria wa Afrika, kwenye uwanja wa Hard Rock wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 65,000. Michuano ya FIFA iliyoboreshwa hivi karibuni inachezwa kwa mara ya kwanza nchini Marekani, ambao pia ni waandaji wa kombe la dunia la 2026, wakiwa na viwanja vitano kama Mercedes-Benz Stadium, Hard Rock Stadium, MetLife Stadium, Lincoln Financial Field na Lumen Field. Nyota wa Argentina Lionel Messi ndiye mchezaji anayetazamiwa zaidi katika mchezo huu, huku Ali wakijivunia nyota wao Hussein El Shahati ambaye amefunga magoli 8 katika misimu miwili ya klabu bingwa barani Afrika, Ahmed Zizou na Mahmoud Trezeguet ambao ni maingizo mapya katika kikosi chao. Mashindano haya yataendelea usiku wa kesho kwa michezo miwili kupigwa. Bavarians Bayern Munich watakipiga dhidi ya Auckland City ya New Zealand, wakati mabingwa wa Ulaya PSG watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Atletico Madrid. Kiungo wa zamani wa Manchester United na Juventus Paul Pogba yupo kwenye mazungumzo juu ya kujiunga na Monaco, huku akitafuta kurejea kwenye soka baada ya kusimamishwa kutokana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli. Mshindi huyo wa kombe la dunia na Ufaransa anaelekea kurejea nchini kwake kwa kuitumikia AC Monaco ya Ligue 1. Mazungumzo yamekuwa yakiendelea kwa wiki kadhaa, huku Pogba akifanya mazoezi kabla ya kuanza kwa msimu mpya, huku akijipanga kurejea uwanjani. Pogba alisimamishwa tangu msimu wa 2023-2024 katika mchezo wa Juventus dhidi ya Udinese baada ya vipimo na kukutwa anatumia dawa za kusisimua misuli. Baadaye alipokea marufuku ya miaka 4 ambayo ilipunguzwa hadi miezi 18 mnamo Oktoba kufuatia rufaa yake, na sasa yupo tayari kurejea uwanjani. Eden Bahati, Channel 10 michezo kimataifa. Shukran Eden Bahati kwa kutujuza hayo kwa upande wa kimataifa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Nikurejeshe kwake Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha habari. Nami ni Esther Mtebe. Bye bye, naendelea kufuatilia Channel 10+. Na mtazamaji, huyo ni Esther Mtebe. Ndivyo ambavyo ametutamatishia habari za michezo pamoja na burudani. Nami sina la ziada. Ndivyo ambavyo natamatisha habari za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata. Nikuache na utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, na nikutakie pia usiku mwema. Kwaheri. Waligani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani unatarajiwa katika maeneo ya Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, na kwa upande wa Ziwa Victoria pamoja na ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa unatarajiwa, huku Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali na mawimbi makubwa, hususani katika maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiu pamoja na mkoa wa Mara. Na angalizo hili linatarajiwa pia katika maeneo yote ya ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi. Hivyo wananchi wanaojihusisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uvuvi pamoja na usafirishaji wanatakiwa kuchukua hatua stahiki ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Na usiku wa leo hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa jumla. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tuna la ziada. Hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.